Hiyo ni ya huko nyuma italeta noma hiyo cultural center. Aleki, I'm your dead fan. I love you. Eric, many fan wako da yard number 1. Aleki, number 1. Aleki, it's a movement. This is a movement. Aleki, it's a movement. This is a movement. Aleki, man. Tusonge hivi tufunge barabara. Setup. Si mko mnasema mafunzo. Kwa hiyo barabara. Hiyo barabara. Mnafanya setup wapi? Alafu mkiinua simu